Tulisema na yuko katika manifesto ya azimio. Tutaimarisha ukulima katika taifa letu. Ili nchi yetu iwe iko na chakula ya kutosha. Kulisha watu wetu na ingine tunapeleka ngambo, sio? Kwa hivyo hapa kumpamu wale wakulima wa mahindi watapata msaada kwa upande ya vifaa ya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Sawa? Tumesema bei ya mbolea serikali itafanya subsidy. Tutasukisha kutoka 7,000 ambayo mtembea amesema hadi shilingi 2,000 kwa gunia moja. Sawa? Sawa? Na vile vile tutatafuta soko ya nje. Tumesema tutaki kupeleka mahindi yetu ngambo kama hapa yetu watu wetu hapa wako na upungufu. Tena hatutaleta mahindi kutoka nje kama tujanunua hii ya hapa yetu. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri?